Hello guys, habari. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutoa keki ndefu kwenye recipe ya keki za nusu. Prestige kama kawaida ni 150, sukari nimeweka gramu 100, lakini inategemeana na kupenda kwako sukari. Kama upendi sukari nyingi unaweza kupunguza. Kama unapenda sukari nyingi unaweza kuongeza. Kwa hiyo tu process ni zile zile. Piga mpaka mchanganyiko wako uwe frothy, ujae, yani ujae kabisa, unaona umevimba. Ukiona umevimba kama hivyo na unaona kabisa uko frothy, utaanza kuweka mayai. Mayai tunaweka mayai 3 kama kawaida. Utaweka yai moja, utakoroga ikiwa tayari. Ikichanganyika utaweka yai lingine la pili. Likiwa tayari utamalizia yai la 3 na utaendelea kukoroga vizuri kabisa mpaka mayai yako yachanganyike vizuri kwenye mkorogo wako kama hivyo. Na hakikisha yani mix yako inakuwa kwenye speed. Ukishamaliza hapo sasa tutaenda kuweka flavor. Natumia flavor ya bubblegum. Utaweka hichi kijiko cha chai, utaweka kimoja tu kijiko cha chai, lakini kama umeangalia vizuri sijakijaza vizuri, ni kwa sababu ya aina ya flavor yangu nayotumia ni kali sana. Kwa hiyo kama unatumia tu flavor kama vanilla ya kawaida, weka hata kijiko kimoja tu kinatosha. Tutaenda kuchanganya unga wetu ambao nimechanganya baking powder gramu 5. Unga nimepima gramu 200. Unga gramu 200, baking powder nikachanganya baking powder gramu 5. Then nitachanganya kwenye ule mkorogo wetu sasa. Utachanganya tu kawaida. Ingawa inashauriwa kutumia, yani utumie mkono kwenye kuchanganya badala ya kutumia kama ni hand mix au kwa hiyo kama hivyo tayari nitaenda kupima kwenye. Sasa hapa ili keki zako ziwe ndefu tumia inchi 2. Okay, inchi 2 za tumia inchi 6 2. Yani tumia tini 2 za inchi 6. Kwa nitaweka hizo, ndio unaona kabisa naweka gramu. Hii hapa nimeweka gramu 300 na hii hapa nitaweka gramu 300. Taongeza hapo na itafika gramu 300. Zote nimeweka gramu 300. Ile pale ilikuwa haijatimia lakini baadaye niliongezea. Na utanani vizuri, utapitisha kijiti chako vizuri, utagonga chini kutoa bubbles na utaoka kwa muda wa dakika 45, moto 150. Ndio kama hivyo unaona keki zangu zimeiva. So hapo unaona kabisa keki ni 2. Badala ya kupikia tini 1, mimi nimepikia tini 2. Ambapo nikiunganisha yani zitafanya keki yangu kuwa ndefu. Kama hivyo unavyoona nitaenda kuiunganisha hapo, tuangalie urefu wake unakuaje. Nimeweka kwenye base yangu hapo na nitaweka buttercream yangu hapo katikati. Nitaisambaza tu kama kawaida. Then nitaunganisha keki. So you can see kwamba keki inakuwa ndefu. Kwa hiyo unaweza kujaribu jamani, asanteni.